Nashukuru God kwanza kwa kunipa talanta. Watu wote wanataka nini bana? Kati kalongo longo laughing after laughing bricky cho atupati kani hani na kushodudu. That was something funny. My neighbor ako party after party kwa tukidheri farting after farting sasi jamju parents wa hustling sahi kwangu ni chapati after chapati siku hizi mapati hatu hati kwa room ni mate after mate demo natua bratu after pante alafu njoti after njoti usijali ni rezi just freestyling. Thank you Joe for subscribing. Oh, your support. I say asante. Me no organize party after after party. Sema party after party. Shika dem softly, kanda dem akipanda bed rock and gasi. Ladda dem gently, chesa na vidole then panda dem akipiga nduru ongeza gear. Bamba dem on a sunshine the off screen. Ndiye ni Kendrezi tena au sio? It's another Monday na kama kawasi mnajua Monday morning buzz is here au sio? First of all nataka kuambia wasee happy mashujaa day au sio? Kila mtu uko nje mazee. You are ni shujaa in your own way au sio? So let's get straight to it, morning buzz. Leo ni mwana tunicha kwa freestyle kidogo kwa hiyo ngoma inatujia kama trending party after party au sio? Twende kazi. Chill. Toka kitambo ilikuwa kati after kati kalongo longo laughing after laughing brikicho atupati kani hani na kushodudu. That was something funny. Maneiba ko party after party kwetu gidheri farting after farting siezi jamju parents wa hustling sahi kwangu ni chapati after chapati sikuzi party manze hatu hati kwa room ni mate after mate demo anavua bratu after pante alafu njoti after njoti usijali ni rezi just freestyling usitoke bila jo subscribing for your support. Mina say asante mindo organize after mindo organize party after after party 20 party after party jerkin rezi hapa nama.